usiku ndani ya Mambo TV Swahili. Mama, mimi sio Jasmine. Nipeni uhuru wangu wa kutimiza ndoto zangu. Uhuru? Mimi tu mamako na umri wangu nimenyima uhuru wangu. Semsewe. Usikie kufuatilia mambo ya mwanzo wakati ya kwako yanakushinda. Na naomba nikwambie mwanzo mwisho nisisikie kuhusu habari za Evans. Kwa na virusi vya ukimwi sio kwamba ndio mwisho wa maisha. Maji. Judith ni mwathirika. Judith, umekwenda kwa Jabiri. Umekwenda kupima. Umegundulika kwamba una virusi na umekimbia majibu. Uhuru na gharama zake. Jumatatu mpaka Jumamosi saa 3 kamili usiku. Ndani ya Mambo TV Swahili.